Letu natoka kwenye tasoma maneno nafikiri mengi mengi ili tukitafakari tunatafakari tu tuanzie kwenye maneno ya utii ambao watoto wamesema hapa kutoka kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 15 tasoma 22 na 23. Usikia kuna kitu kinachanganya kwenye mawazo yako, itia damu ya Yesu itaondoka. Haleluya. Amen. Samueli wa kwanza 15, 22 na 23. Naye Samueli akasema, Je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Papo tu, 22. Namshukuru Mungu kwa vipindi vilivyotangulia, sifa kuabudu watoto, shuhuda. Namshukuru Mungu. Tumeanza kusikia habari za utii kupitia kwa mafundisho ya watoto, na leo tutafakari kuhusu utii na somo letu litakuwa Mungu anapendezwa na utii. Turudie wote, Mungu anapendezwa na utii. Mungu anapendezwa na utii. Kila mmoja, Mungu anapendezwa na utii. Mungu anapendezwa na utii. Okay. Kwa neema ya Mungu nitaeleza katika hali ya kawaida. Ndio maana nimesema tuachie mawazo yetu ili kila mtu aelewe. Katika hali ya mazingira ya kawaida kabisa ya maisha yetu. Kama wewe si mzazi, basi ni mtoto. Hakuna mtu ambaye hana status hiyo. Kama wewe si mzazi, kwamba una watoto, basi wewe ni mtoto, una wazazi. Si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na kama wewe ni mzazi, nakwenda kama wewe ni baba. Alafu ukasema kwamba watoto wako au mtoto wako anakupenda. Tunatarajia huyo mtoto awe anakutii kama anakupenda kama mzazi. Kama anakupenda kama baba, awe anatii kile unachomwambia. Haleluya. Vinginevyo sidhani kama unaweza ukasema huyu mtoto ananipenda. Kidogo utakuwa una vichanganya, haviendi, havikai pamoja. Kwamba ananipenda alafu anitii, vinakwenda pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Okay. Mungu alivyotuumba sisi na akatuokoa, tunapookoka tunageuzwa, tunakuwa wana na Mungu, anakuwa baba yetu. Na Yesu alisema hivi, katika mambo yote amri iliyo kuu zaidi na ya kwanza ni ipi? Very, very. Eh? Hujapata. Ni ipi? Eh? Hapana. Ya kwanza mlikuwa mnaenda lakini haijamalizika. Amri kuu na ya kwanza ni ipi? Upende Bwana Mungu wako. Upenda Mungu. Upendo ni jumla, ni kumpenda Mungu. Haleluya. Upendo ni jumla. Amri ya kwanza na iliyo kuu ni kumpenda Mungu. Tena Yesu akasema, umpende Mungu kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote,
kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Kasome kitabu cha Marko sura ya 12 kuanzia mstari wa 28 kuendelea, utakuta habari hii. Wale wanaopenda kufuatilia maandiko, Marko nimesema Marko ngapi? 28 kuendelea. Utapata hayo maandiko. Kwa hiyo, Mungu tunapookoka tunapata kuwa watoto wake. Watu wake Mungu mwenyewe. Na Mungu anataka tumpende yeye kuliko kitu kingine chochote. Hivi karibuni nilikuwa naangalia huduma fulani inafanyika kwa mtu fulani. Nikaona kuna mtumishi wa Mungu alishambuliwa na mapepo wachafu. Kwa nini? Kwa sababu yeye alikuwa anawapenda watu washirika wake kuliko anavyompenda Mungu. Sio, unanielewa? Mungu amesema ya na nyingine, amri nyingine inafanana na hiyo. Mpende jirani yako kama nafsi yako. Lakini alivyosema ya kwanza, ile ya kwanza, mpende Bwana Mungu wako katika vipimo hivyo vyote, asema amri hii ndio kuu. Tena ni ya? Hakusema ni ya pili. Niliwaambia kwa Mungu kitaka muende sawa, vya kwanza viwe vya kwanza, vya mwisho viwe vya mwisho. Haleluya. Kuna wakati huko nyuma nilikwisha kufundisha mahali hapa. Mtego mkubwa ulioko kwa wazazi wa kisasa. Kuwa wanawapenda hata watoto kuliko wanavyompenda Mungu. Sijui mnanielewa? Mtego mkubwa. Ni rahisi kuchanganyikiwa mtoto kakutana na kitu fulani au na tatizo fulani, lakini achanganyikiwi kuhusu kumtumikia, kuhusu wajibu wake kwa Mungu hata kidogo. Umegeuza hapo tayari. Na shetani anajua. Tusiende kwa mambo yaliyoko huku duniani ya upendo huu wa huku duniani wa kusema napenda na hani. Hampendi Mungu, anapenda hani, sweetie, yani devo anavyopenda. Lakini Mungu haeleweki hani, kila mahali. Kama nilivyowaambia, ndio unakuta kwenye muziki yote ya huku duniani. Texas kipi? Kila muziki hani na kupenda kama kitu gani? Lakini usikii Mungu ana ni sijui mnanielewa ninachozungumza. Haleluya. Sasa nawaeleza habari za mtumishi wa Mungu. Nasimama hapa kama ninayesimama hapa tena, mtumishi wa Mungu pengine ninafikiri ambaye Mungu amemuinua sana, ambaye adui anakiri amemshambulia kwa sababu anawapenda watu wake kuliko akakosa nafasi ya kumpenda Mungu sawa sawa. Kwa mwe makini. Haleluya. Haleluya. Mungu hawezi kukuambia umpende kwa moyo wako wote, roho yako yote, akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Halafu useme wewe kuanzia asubuhi huko unashughulikia watu unawapenda, halafu udhani unaenda mbinguni. Umegeuza. Sijui unanielewa. Na yani nawaeleza vitu ambavyo yeye shetani, mafundisho ya leo, kama ukielewa tu kitu kikubwa hiki cha utii maana yake ni nini, Mungu anavyosema utii maana yake ni nini, utakuwa umepokea kitu kikubwa sana. Mungu anataka ulitii neno lake jinsi lilivyo, si ulitii namna unavyofikiria wewe. Ulitii namna lilivyo. Vitu vya kwanza anavyosema vya kwanza, uvieke vya kwanza. Vile vinavyofuata uvieke vinafuata. Haleluya. Okay, pengine nisiingie huko, tutaendelea kwenda namna ambavyo tuna. Lakini nataka kusema ni nini? Mungu anataka, anapendezwa na utii. Maneno haya tuliyosoma hapa wengi tunayafahamu, lakini sisemi tu historia yake kidogo.
Mfalme wa kwanza wa Israeli alikuwa anaitwa Sauli. Alielekezwa na Mungu apigane na moja ya taifa ambalo wa watu ambao walikuwa kinyume na wa Israeli kwenye nchi ile ambao walikuwa wamepelekwa ya ahadi. Sasa akaambiwa ateketeze kila kitu asiache chochote, amalize kila kitu, auwe kila kitu, mnyama, kondoo, vitu vyote, mfalme yule wa ile nchi, kila kitu. Yeye akaenda, yule mfalme wa ile nchi akamkamata, akumua, akaenda naye kwake. Akaenda wale mbuzi, kondoo waliokuwa wamenona, hakuwaua, akawachukua, akaua vile vingine na watu wengine akawaangamiza. Sasa nabii Samueli anakwenda amwambia, umefanya nini? Mungu alikwambia nini? Anasema kwamba mimi hawa kondoo hawa sikuwaleta ili wawe wangu, nimewaleta ili nije nimchinjie Bwana sadaka. Sasa sikiliza, napenda kurudia hayo ili kama upo umeelewa. Hii ndio sauti ya Mungu kwa yule mfalme kupitia kwa nabii Samueli. Mstari ule wa 22, Samueli 15. Naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kutii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Unajua wakati huo ni vizuri ukaelewa, zungumza mafuta ya beberu. Yaani ilikuwa sadaka ile kichinjwa, yale mafuta ya kema. Haleluya. Sema, kwa Mungu hatuendi tunavyotaka. Ila tunatii neno lake. Na kusikia sauti yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtoto ambaye anampenda baba yake atamtii kile anachokisema. Na sisi kama tumegeuzwa kwa wokovu wetu kuwa watoto wa Mungu, halafu hatutii neno lake, hatuisikii sauti yake, sisi ni waongo na shetani anatushikilia katika hilo swala. Unajua hatuwezi kumficha Mungu kitu chochote. Haleluya. Haleluya. Yaani kama unasema mimi nimempokea Yesu, haya, nimekuwa mwana wa Mungu, sawa, unatii neno lake, unashika sauti yake, unaisikia sauti yake na kuitii. Kama ufanyi hivyo, wewe ni mwongo. Yesu alisema nini? Nafikiri Injili Yohana 14:22. Anasema mtu akinipenda atafanya nini? Atazishika. Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba unampenda Mungu halafu ushiki neno lake, ushiki amri zake. Ukimpenda Mungu utatii, utamtii, utatia amri zake, utashika. Akikwambia utaenenda sawasawa na anachosema, utaenenda sawasawa na unavyofikiri. Kwa nini nasema hivyo? Mtego mkubwa wa Wakristo wengi uko hapo. Tunampenda Yesu, umempokea, hakuna shida. Tunasikia sauti yake na kutii neno lake. Anasema utii ni bora kuliko vitu vyote. Siku hizi za leo pia kuna mtego mwingine kwenye makanisa ya Mungu. Yaani zile kazi tunazozifanya, huduma tunayoifanya kwenye kanisa, tunataka kuifananisha au ichukue nafasi ya utii wetu kwa Mungu. Na unakuta kadiri unavyofanya vitu vingi kwenye kanisa, ndivyo unavyokuchukulia, unavyochukuliwa kwamba wewe unamtii Mungu. Ni kweli hiyo? Sio kweli, tunajifurahisha uongo. Haleluya. Tunapaswa kutenda sana, lakini kitu cha kwanza tumtii Mungu na neno lake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu kinachofichika kwenye maisha yetu Mungu asichokijua. Kwa utii wa neno la Mungu. Kwa hiyo naweza kusema hivi, kwa sababu shetani anajua Mungu anapendezwa na utii. Na tunaposema utii, maana yake hapa
tunajua tunaenda moja kwa moja utii kwa sauti ya Mungu, si ndio? Sauti ya Mungu iko kwenye nini? Kwenye neno lake. Haleluya. Sasa katika mambo ambayo shetani anakupinga, analipinga kanisa. Anakupinga na anapinga kanisa lisiweze kumtii Mungu, lisiweze kutii neno la Mungu. Maana anajua hata kama litakuwepo, nimeshindwa kulifanya lisiwepo kanisa. Nikiwafanya wakiacha kutii neno la Mungu, basi nitakuwa nimewapata. Kwa mfano, wakati huu ninaposema maneno ya Mungu, ndio wakati ambapo kuna upinzani mkubwa kwenye ibada hii kuliko mahali pengine popote. Wakati huu. Kwa hiyo sitaki sana kuwasema wale wanaosinzia, lakini nataka kuendelea kuwaombea wajue. Wakati huu ndio kuna upinzani mkubwa zaidi. Sema hivyo, wasema huyu mtumishi ajui kwamba nimelala muda mfupi sana usiku. Inawezekana kweli sijui, lakini mimi nakwambia huu ndio wakati kuna upinzani mkubwa zaidi. Haleluya. Nini kusudi la shetani? Usisikie neno hili, na ukisikia usielewe, na ukielewa usilitii. Na shughuli zote hizi zinaendelea kwenye ufahamu wako, kichwa chako. Zote hizi zinaendelea kwenye kichwa. Utasikia, unaona kama sielewi. Unasikia, unasikia kama kuwa mzito. Unasikia kuna kitu kinakuambia huko. Hebu amalize. Amalize. Usiogope, ukisikia hivyo ujue ni upinzani manake, na wala sio kitu kibaya, ila inabidi ujue ili ukishinde. Haleluya. Amen. Maana ni lazima shetani atapingana na neno la Mungu. Maana hicho ndicho kitu kinachomshinda. Okay, tumesema sasa hivi tunatafakari habari za mamlaka na nguvu ya neno la Mungu. Tumeshajua kwamba tunashinda tu kwa neno, kwa mamlaka iliyoko katika neno. Ukisha tamka neno la Mungu, basi shetani hana agenda nyingine. Lazima abadilishe somo. Haleluya. Sasa kama hivyo ndivyo, atapambana na wewe ili usielewe neno la Mungu. Usilisikie na wala usilielewe. Nilisema ukisoma nafikiri Injili ya Luka 11, 27, 28. Kuna wakati fulani watu moja akapaza sauti katika mkutano wa Yesu, akasema baada ya kuona kazi za Bwana Yesu alizokuwa anazifanya, akasema heri tumbo lililokuzaa na matiti lionyonya. Yesu akasikia mara moja, akasema ni heri zaidi anayelisikia neno la Mungu na kufanyaje? Haleluya. Ni heri anayelisikia na kulishika. Utii wa neno la Mungu ndio unaotuthibitisha ya kwamba sisi ni watoto wa Mungu na tunampenda Mungu kweli. Utii wa neno lake ndio unaokuthibitisha kwamba unampenda Mungu kweli. Unavyosema umeokoka, unaelewa kweli umeokoka na unampenda Mungu. Unavyosema wewe ni Mkristo, unaelewa kweli wewe ni Mkristo, unamjua huyo Yesu. Maana yeye ndiye amesema heri anayelisikia neno, sio kulisikia tunakufanyaje? Shetani atakuzuia usilisikie. Kama ukiendelea kukazana kulisikia kama hapa, ataanza sasa kukuzuia usilishike. Haleluya. Usiliishi. Na nakwambia ili uweze ukafahamu. Ukifahamu uweze kukiri kwamba Yesu amesema heri wanaolisikia neno na kulishika. Nitalishika neno la Mungu, maana hayo ndio mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
hiyo kunayo vita. Kwa mfano, maneno mengi tu, ndio nimesema bana. Ukipenda Mungu unashikana neno lake. Mathayo 7:24 kila alisikia neno langu na kulishika. Unajua ile mstari atafananishwa na mtu aliyejenga. Unaelewa hiyo mstari? Manake hapa ni utii. Watoto walisoma pia huu mstari kutoka 19:5. Ikiwa mtatii sauti yangu kweli kweli, mtakuwa tunu vitu vya thamani kwangu. Isaya 1:19. Mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Na kadhalika na kadhalika. Utii. Kwa hiyo tunapozungumza utii tumeelewa kwamba ni utii wa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sema vita ya utii wa neno la Mungu. Vita ya utii wa neno la Mungu. Kwa hiyo katika vita tulio nayo na shetani hapa duniani, ujue anatupinga sana tusiweze kutii neno la Mungu. Maana kutii neno la Mungu ni sawa sawa na kumshinda shetani. Sema kutii neno la Mungu ni sawa na kumshinda shetani. Kutii neno la Mungu ni sawa na kumshinda shetani. Tukiri maneno haya wapendwa. Kutii neno la Mungu ni sawa na kumshinda shetani. Kutii neno la Mungu ni sawa na kumshinda shetani. Ndio. Kwa hiyo atakuzuia shetani usiweze kutii. Na Mungu kwake kutii ni bora, ni kitu kikubwa kuliko vitu vingine vyote. Kwa hiyo atakuzuia. Chunguza sana ukigundua kwamba kuna kitu kinaendelea kwenye fahamu, kwenye akili zako kuhusu neno la Mungu. Kishughulikie kwa sala na maombi, kiri neno la Mungu ili kikae sawa sawa. Haleluya. Haleluya. Kuna watu wakisikia neno au ukisoma neno, hapo hapo unakuwa na kitu kinaitwa hangover. Mwingine hata hujawahi kunywa pombe tangia uzaliwe, lakini unapata hangover. Yaani unakuwa kama ulikuwa umeelewa lewa hivi. Ni neno hilo. Ujue kuna mtu anahusika hapo. Mwingine ukilisikia tu kichwa kinaanza kugonga tai. Usiogope. Kuna shughuli inaendelea na ni shetani anaendelea, wewe unapaswa kujua tu. Kinaanza kugonga kichwa. Mwingine ukilitazama tu kifungua Biblia yako machozi yanaanza kutiririka kama aliyekupiga. Lakini machozi, usiogope, hiyo ni kitu cha kiroho unapaswa kukishughulikia kwa namna, na ni shetani anashughulika na wewe juu ya sauti usisikie na ili usipate kuitii sauti ya Mungu. Maana Mungu kwake ni wengine unasikia, lakini unaanza kusikia sauti inakuambia ni uongo. Hii ni uongo. Wewe endelea na mambo yako, ujue shetani hataki utii lile neno ulilolisikia. Ndio maana baada ya kusikia neno la Mungu ambalo ni kweli, analeta sauti nyingine anakuambia sio. Hizo zote ni shughuli na ni vita tulio nayo. Na unajua kwa nini vichwa vyetu katika hiyo hali vinahusika sana? Hii vita ya utii inapiganwa hapa kwenye ufahamu. Ndio maana kama ni kichwa kuuma ni hapa, kama ni kutokuelewa kusikia kizunguzungu ni hapa. Hii vita inapiganwa hapa kwenye ufahamu. Iko kwenye mawazo. Haleluya. Mwingine ukianza kutaka kuangalia neno, ndio vinakuja vitu vingine tofauti. Kabisa vinakuja vinajaza hicho kichwa. Tena vinakuambia wewe unasema nini? Wewe hujafanya hili, kuna jambo hili, kuna jambo hili. Unathubutu kwenda kuangalia neno la Mungu litakusaidia nini? Mara utajua ulivyofunga kitabu chako na kuendelea na yale mambo mengine. Haleluya. Wakati mwingine unapokuja kufikiria kwamba kuna kitu fulani unataka kumuita Mungu, ndio shetani atakukumbusha. Wewe Mungu unamuita, unajua hata neno lake huwa usomi wewe. Wewe unamuita unadhani anakusikia. Anakukumbusha hata wakati ule ambapo uliliacha. Manake hiyo ndio kazi yake kwenye maisha yake. Utii. Okay, ninakwenda
tumekuwa tukisema hivi, namna gani ambavyo adui anafanya kazi yako kukufanya usitii neno la Mungu. Namna gani anafanya kazi? Kwanza huwa anaanzia kwenye kufanya uwe na mashaka. Uwe na mashaka na wasiwasi. Yani uwe na mashaka, utilie shaka neno la Mungu. Ukilisoma utilie shaka. Kwa mfano tukisema Yesu, Mungu, neno la Mungu likisema kwamba hakuna lisilowezekana kwa Mungu, shetani atakuletea kwenye mawazo yako seme, labda mambo mengine, sio hili jambo langu. Hili nimeomba, nimehangaika. Shaka. Ujue hapo yupo kazini. Haleluya. Haleluya. Anakufanya utilie shaka neno la Mungu. Uwe na wasiwasi. Ndio maana neno linasema ya kwamba mwenye haki anaishi kwa imani. Akisitasita, Mungu apendezwi naye. Manake uki anaanzia kwa kufanya uwe na mashaka. Usite. Uweke walakini kwenye neno la Mungu. Wengi wamepigwa kupitia namna hiyo. Anafanya utilie shaka. Ukisikia neno na ubiriwa kama hapa, likikuelekeza, likigusa mahali fulani, anakufanya utilie shaka. Unajua shaka inayofanya, kinacho, shaka, mashaka yanapelekea nini? Yanapelekea nini? Nilisema hivi karibuni. Kutokuamini. Mashaka yanafanya usiamini. Lengo la neno unavyolisikia ni ili uamini kwenye moyo wako. Haleluya. Imani huja kwa kitu gani? Kwa kusikia, sio neno la? Sasa adui anakufanya uwe na mashaka, analeta wasiwasi, analeta hali ya kulitilia shaka neno la Mungu. Unapita changamoto fulani, wewe kwako ni kubwa. Ukafika neno la Mungu likakwambia hiyo changamoto Yesu ataweza kuibeba. Au akakwambia mtwike Yesu, pe Yesu hiyo changamoto. Wewe ukaona ile moyo wako uko radhi, unataka kufanya hivi. Ghafla ikaja kitu kingine kinakwambia muda ambao umekana hata miaka uliokana sio. Haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hiyo ndio sauti ya shetani, inakufanya usiamini neno la Mungu. Hivi achana na wengine wote. Hakuna watu wanaosema wameokoka bado huwa wanahangaika na kutokuamini mpaka hata na kwenda kwa waganga wa kienyeji? Wapo au hawapo? Wapo. Shida ni nini? Mashaka. Haleluya. Na ukimwambia mwache Mungu au wewe uende sawa sawa, yani mtagombana, unadhani wewe unamjua Mungu kuliko unavyomjua mimi. Wewe niache. Wewe hata kabla hujaokoka mimi nilishaokoka. Na ni bora mtu kama wewe ukae mbali, usitafute ugomvi. Utaingia kwenye matatizo. Haleluya. Adui anampa namna nyingi. Lakini Mungu wetu huyu hatumtambui. Nilisema muda ambao umeokoka, muda ambao umekaa kwenye wokovu si kitu. Hauna maana yoyote. Ingalikuwa ni hivyo, ingalikuwa ni hivyo, nilisema tungalitafuta pengine mahali ambako wamekaa katika wokovu au makanisa makongwe kabisa, ukaenda kule. Maana unajua hapa wamekaa sana hapa wokovu, lakini sivyo Mungu alivyo. Muda uliokaa katika wokovu si kitu, ila maisha mapya, namna ya kufikiri kupya, hicho ndio kitu. Haleluya. Kwa hiyo adui anakufanya uwe na mashaka ili usiamini.
Sikiza maneno ya Mungu kwenye Waebrania 4 mstari ule wa 2. Yanaonyesha kwamba kutokuamini, nitamani sana some maneno haya. Waebrania 4 sura ya 2. Okay. Waebrania 4:2 nasema, maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao. Lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia. Bwana Yesu asifiwe. Maana leo nataka kusema ni nini? Neno la Mungu unalolisikia hata nalolihubiri hapa, lisipochanganyika na imani ndani ya moyo wako, halitakufaa kitu chochote. Narudia tena statement hiyo. Neno la Mungu ukilisikia hata ukilitafakari, lisipochanganyika na imani ndani mwako, halitakufaa kitu chochote. Watu watasema linawaponya, lakini halitakali kuponye wewe. Watu watasema limewafungua, lakini halitakali kufungue wewe. Kwa nini? Kuponywa, kufunguliwa, kusaidiwa, kulindwa kwa neno la Mungu kunategemeana na imani ile ambayo iko ndani mwako. Lile neno likikutana na hiyo imani huko ndani mwako, au lile neno likiaminiwa huko ndani ya moyo wako, ndio linazaa matunda, kwa sababu liko hai. Linaleta uhai, linaleta uzima, linaleta kile kitu ambacho limetumwa kukitenda kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hapa Mtume Paulo anasema kwamba walisikia hawa, anamaanisha wale wazee wetu wa zamani kule Agano la Kale. Walisikia neno la Mungu, Mungu aliwaambia neno la Mungu. Halikuwafaa kwa sababu lile neno halikuchanganyika na imani ndani yao. Na ninyi mnajua wale wana wa Israeli, kilichozuia imani kuzaliwa ndani mwao ni kusitasita juu ya Mungu aliyewaokoa. Bwana Yesu asifiwe. Pale jangwani walikuwa wakisitasita, hata baada ya kuingia kule nchi ya ahadi wakasitasita, mpaka mahali fulani Yoshua akasema, mtasitasita katika njia mbili mpaka lini? Sijui mnakumbuka hayo maneno. Mtasitasita mpaka lini? Mashaka ndio yaliyofanya imani juu ya Mungu wao isizaliwe ndani mwao. Mungu alinena nao, ndio alisema nao wakati ule, alisema nao kupitia kwa manabii, akasema ninyi ni watu wangu, akawaambia mjitenge, akawaambia kwa sababu Mungu anapokuita na kuita unajitenga. Siku hizi hakuna taifa la Israeli, kuna taifa la Mungu, lile ambalo linamwamini Yesu. Sisi sote tukiitwa katika wokovu, kuna navyo vitu Mungu anatuita tujitenge. Sasa sisi tunaitwa tujitenge na dunia. Dunia ikiwa na maanisha vile vyote ambavyo havijamshia, havijampa Yesu Kristo maisha, haviendani na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio namna Mungu anatutenga. Mungu akawaambia, msichangamane na miungu ya huko ambako mmekuja. Wao wakachangamana. Msifanye hiki, msile vitu vya wao wakala. Msishike hiki, wao wakashika. Mashaka. Sasa hapa Mtume Paulo anasema lile neno halikuwafaa kwa sababu halikuaminiwa ndani ya moyo wao. Halikukutana na imani, halikuzaa imani, hawakumtazama Mungu, lile neno likazaa imani. Kwa hiyo halikuwafaa. Anataka kusema nini? Kwamba neno la Mungu unapolisikia unapaswa uliamini. Yesu anasema aminini tu. Hatuna nafasi sisi ya kulichunguza chunguza neno. Lilishachunguzwa na kuhakikishwa.
Tulisoma siku moja ile Zaburi ya 12:6 kaona kwamba neno la Mungu limepitishwa katika tanuru, likasafishwa, likawa safi, limekuwa purified mara saba, maana yake kuonyeshwa, kuonyesha kwamba ni kamilifu, linafaa kutumika kama neno la Mungu. Haleluya. Hatulichunguzi tena. Sisi lilikwisha kusafishwa hivyo na roho wa Mungu aliyewakalia na kuwasafisha wale ambao waliliachilia. Kwanza hatuna namna hiyo ya ukamilifu ya kuweza hata kulihoji neno la Mungu. Haleluya. Ndio maana Yesu anasema, anawaambia watumishi wake, ninyi aminini tu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunapaswa kuamini tu. Sasa ili imani isizaliwe, kwanza adui anahakikisha kwamba anakujengea hali ya kutokuamini, hali ya kusita. Niliwaambia zaitwa triple D's, anakuzalia doubt. Doubt inazaa disbelief, yani kusita, shaka inazaa kutokuamini. Haleluya. Haleluya. Na matokeo ya kutokuamini ni nini? Ni kutokutii. Na ndio maana mahali pengine unasikia neno linasema ya kwamba hatuwezi kumpendeza Mungu pasipo imani. Lakini katika maneno haya tuliyosema, Mungu utii ni bora kwake kuliko sadaka, kuliko kitu kingine chochote. Kama hauamini uwezi ukatii hata siku moja. Na kuhakikishia, mara zote ambapo umevunja amri za Mungu, umesikia neno ukulitii kama ulivyoambiwa, ni kwa sababu hukuliamini. Basi wala usihangaike kutafuta kitu kingine. Hukuliamini neno la Mungu. Na siku hapa ni kuambie kwamba hukuliamini umefanya sahihi. Kazana urudi uamini, kwa sababu utahukumiwa kwa kutokuliamini neno la Mungu, sio kwa kitu kingine. Uokoka umeokoka, lakini hukuamini neno ukalitii. Bwana Yesu asifiwe. Kumpendezi Mungu huwezi. Kwa hiyo nikiacha kusema, maana yake haitabadilisha kitu chochote. Kwa mfano nikae hapa niseme kila watu wote wanaoenda kanisani na kuliita jina la Bwana Yesu wote wanaamini na wanamtii Mungu, nikisema hivyo nitakuwa sawa sawa? Nitakuwa mimi ni muongo. Haleluya. Lakini nikisema ya kwamba wako watu wengi, na nafikiri wengi, wasiotii, wasioshika, wasioamini na kutii neno la Mungu kuliko wale wanaoamini na kutii, ninajua niko sahihi. Haleluya. Na lengo lake ni kuwashawishi na kuwasihi ya kwamba turudi tuliamini na kulitii neno la Mungu, maana hapo ndiko tunakopata ushindi. Tumekuwa tukisema mamlaka na nguvu ya neno la Mungu. Ipo hii mamlaka, ipo hii nguvu, na itaendelea kuwepo. Au unaamini na kutii au uamini. Wale wanaoamini na kutii itaendelea kufanya kazi kwenye maisha yao. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen.